Praise the Lord. Na uwezi kuipata ile force kama kwa geografia walikuwa wanasema sagam navigation. Kwa mfano umeifunga kondoo mahali, utakuta hiyo kondoo ita sagam navigate, ita rotate mpaka ukuja kuipeleka wapi hapo? Maji. Hii inamaanisha hiyo kondoo ama hiyo ng'ombe haina hiyo vision yoyote. So kwa kupanda juu ama kuenda juu, na Mkristo aliye na mfano wa tai, Mkristo huyu ni Mkristo anayekuwa na maono. Huwezi kukua na maono na ukae chini. Lazima ukiwa na maono, ni lazima utapanda juu. Ile force ya vision itakubeba wewe, hautabaki chini ukisanga mnavigate. Wale wanabaki wakizungukia mahali, hao hawana vision. Lakini Mkristo aliye na vision kama ego, yeye anapanda juu. Anakuja Karura. Mchungaji wacha na yeye mshiriki. Wacha na yeye. Ataharibu washirika. Lakini Kristo aliye na maono. Anasema nikikuja hapa kanisani, hata kama sitabarikiwa leo, lakini mimi nitasema hata kama itachukua muda. Let's go.
hasongi mbele. Hata mchungaji akipewa transfer anashindwa kuanzia wapi. Graduate from a chameleon believer. Yes.